Hello. Am I speaking to Zuhura? Oh, sasa Zuhura. Ya, mzuri. Sasa anaitwa Miri. Ya, bibi yake Emmanuel. So my husband was in a vacation. Aliniambia anaenda business vacation in Mombasa. A 1 week vacation. Na nikakuja kurealize mulikuwa na yeye. Zuhura, hata hiyo si issue, sikuwa na shaka. Sasa aliporudi, nikachukua simu yake, I wanted to use the phone. Nikapata message zake, kumwambia, baby, nakupenda, sijui, I love the vacation, bla bla, ni sawa, aina issue yani. Sasa hata ile shida niko nayo, nilipokuwa naangalia vitu zake so that I can wash his clothes, nilikuja kupata panti tatu. A black one, a pink one, na sky blue one. Zuhura ni zako? Oh, haina issue. Hata kama ulipata, uliweka hapo intentionally, hata kama uliweka kama unataka, yani ni sawa. Hata the problem I have right now, I fell in love with the panties. Oh my God, kwanza the pink one. Nimejaribu kuzitafuta yani Nairobi mzima, nimeenda Gikomba, nimeenda kila mahali, yani sizipati hata Isili, sizipati. Kwanza the cotton I know Zuhura. Sasa hata vyenye niko nataka, my husband is coming to another vacation, niko nataka unibai hizo panti tatu, nitakutumia pesa, alafu uweke the same uliweka hizo zingine, sawa? The same uliweka, uniweke panti tatu. Ya Zuhura, nitakutumia pia. Ya, the same colors. Ah, ni sawa basi Zuhura, nitakuwa nikigoja. Alafu make sure pia na bwanangu you use a condom. Unajua mimi sitaki ugonjwa vile. Ya, siwaelewa Zuhura. Sawa basi, nitakuwa nikigoja hizo panties. Lakini nimezitafuta by the way. Ni sawa basi Zuhura. Sawa, we'll keep in touch. Okay basi. Ukiona bwanangu, take care of him. Haya. Sawa basi. Haya, asante Zuhura.